Gidi. Hello. Hello. Gidi. Hello. Gidi. Hello. Niambie bwana. Alafu jamaa sikiza nyingi kwanza. Wanaitananga sana. Eh, muda mrefu sana. Bwana Benson. Hello. Bwana hello, bwana Benson. Gidi. Bwana Benson. Gidi anasema, ambia huyo mwanamke. Unasema bwana Benson, rudisha sauti ya redio yako chini. Rudisha sauti ya redio yako chini bwana Benson. Gidi. Ndio bwana Benson. Ambia huyo mwanamke. Eh. Bana nampendanga. Unampenda kama nini bwana Benson? Hello. Unampenda bwana mke kama nini bwana Benson? Hello Gidi. Bwana Benson unanisikia? Naam Gidi nakupata. Unampenda mwanamke wako kama nini bwana Benson? Kama chipo. Umzee hajasema chipo, mniambia hajasema chipo. Kwa kimila yetu, mwanamke hafai kutoka nyumbani na pepe mikuu ya kuku aende nayo kwa mama yake. Ati kama Maharagwe. Wanakuwa na vizo ujinga. Unajua kitu cha nikwambia kimia, mwanamke hafai kusimama hapa anaangalia mwanamume kwa macho. Kikwetu imekataliwa kabisa. Jamaa ati so,